Hivyo tunafutulia mbali hii uchaguzi. Uhuru kuchaguliwa. Uliiba. Sio? Uhuru alipozikia haya akashikwa na hasira. Akaanza kurukaruka. Akanywa pombe mingi. Hata ongeza hata na bangi. Anakodolea macho kwa Baraga. Anasema wewe nini ni wakora. Wakora nini? Hata nikirudi mtaona cha mtema kuni. Anakuwa mwizi huyu. Mwizi huyu. Mwizi huyu. Tunasema kabla Uhuru hajarudi kwenda kudhibiti Maraga, nataka wanawake wa Kenya wamfundishe adabu. Kwa kupeleka yeye nyumbani. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari kupeleka Uhuru nyumbani na kumkono? Sasa wanamrudisha sisi, wamechelewesha mpango wetu. Mjue tulisema